unataka hiyo record for how long ama utasimamisha mwenyewe? Yes, ndiao. Ndio huyo king. Mmemwona? Mnamjua? Aya, mambo vipi watu wangu? Mkobie? Kabisa. Mauru? Wako bie. Nikisema mauru, mnasema wako bie. Mauru? Wako bie. Masmata? Wako bie. Na mrogoti? Yes. Sindio? Yes. Mfungwa ni binadamu initiative. Tumekuja leo Ruiru prison. At least tumekuja tusaidie mandugu zetu. Kwa sababu mwisho wa siku, ani mandugu zetu, ni madada zetu. Tumeshirikiana pamoja si wote plus na prison warders, na ukipenda pia mfungwa ni binadamu initiative tukiongozwa na King Kafu na mimi hapa Kaploti mwenyewe. Pia mimi nilikuwa jela miaka 5 Kaploti, nilikuwa kamiti na nikaachiliwa, nilikuwa na karobari na madam mzee na nikaenda home. Sawa, so hata nyinyi hamwezi kosa kwenda home, nyinyi itaitika, namba itatoboka, namba itatoboka. Mrembo kuongea kitu basi. Changamka, changamka, usikae ni tuko tu mali tu, tuko na mandugu zetu. Si ati usiogope sana, si ati tuko jela. Wacha kwanza tukaribishe mkubwa wetu. Alisa tukaribishe officially ndio tuingie hii area. Tuone mabro zetu 2-3, 2-3. Hata wao wapeleke namba hii. Namba ifunguke, si ndio? Mkubwa. Ongea kitu mzae. Avida. Hey, mambo vipi mtu wangu, yani Kaploti mwenyewe si unajua mzee. Nimekutana na mtu wangu hapa. Mtu wangu ananiambia, "Jo, rada yangu ni safi au sio? Kusaidia wafungwa. Si unajua mfungwa ni binadamu initiative au sio buda?" Ndio. Tunafanya kazi safi? Safi kabisa bro. Hapo sawa, Jo, hapo sawa. Fresh. Wageni karibuni. Asante. Bem, olha, vou falar. Olha,